Munipatie mkono ya baba. Hello? Munipatie mkono ya baba. Hata huko nyuma, huko juu kwa nyuma, nipatie mkono ya baba. Mimi nimekuja hapa kama gavana wa jimbo la Bungoma. Nimetoka Bungoma nikakuja hapa Kitale nihakikishe kuwa hapa Trans Nzoia Kitale pia nyinyi mumeamua mtasimama na baba. Mumeamua? Hebu nipatie mkono. Nyinyi mnajua Kitale na Bungoma elinga muhuanane ne mulongo ita. Seri muhuanane ne mulongo. None efana kuwasi pana nene na tembea. Avasa kwa kuchebweni. Na kama tuna kitu nataka kuhakikisha watu wa Kitale. Najua hapa Trans Nzoia kwa sababu sisi watu wametoka Bungoma wamekuja hapa. The biggest problem tunayo hapa baba Trans Nzoia ni maneno ya mashamba. Na kama mnataka suluhizu ya maneno ya mashamba, solution ni baba na natembea. Hello? Solution ya mashamba ya Trans Nzoia ni nani? Ni nani? Ni baba na natembea. Bwana Yesu asifiwe. Ya mwisho, juzi baba mimi nimeona jamaa wa Kenya Kwanza wakatoa agreement yao na wakaambia majamaa wetu wawili ambaye ni Musalia Mudavadi na mheshimiwa Moses Masika Wetangula ati hao wakipata 30% ya serikali lazima wa deliver 70% of votes. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Kitale, kwani Kenya Kwanza inaweza pata 70% Trans Nzoia? Hakuna 70%. Nionyeshe mkono hata weta penye yuka one. Hata huko Bungoma hakuna 70%. Huu jamaa ameenjoy na tunawaambia sisi kama viongozi wa mkoa huu. Hasa sisi kama magavana. Saizi tumeweka mbele viongozi wa wili kuangalia masilahi ya watu wa kutoka Trans Nzoia, Bungoma, Kakamega, Busia na Viga. Hao viongozi wako hapa, wamekaa hapa na baba. Huyo ni mheshimiwa Eugene Wamalwa na Wycliffe Ambesa Oparanya. Munakubaliana na hiyo? Munaona ndio tuongoze? Kwa sababu baba amewaambia, ametuambia sisi kuwa mheshimiwa Eugene Wamalwa anaenda kwa ndani ya serikali. Amesema mheshimiwa Oparanya anaenda kwa waziri wa fedha. Mnakubaliana na hiyo? Vijana oye! Vijana oye! Hebu nipatie mkono ya baba tena. Asanteni sana na Mungu wa amani. Haya, Kitale oye! Kitale oye!